Hey, kumbe. Mbebe hizi mitungi zote unaenda wapi? Bana, niko naenda Tanzania. Tanzania? Hey. Naenda Tanzania kufanya? Si maji huko nini imekwamilia, mvua imekwamilia Tanzania. Oh, nilisikia kitu kama ati mawingu imegwama, mawingu ya mvua imegwama Tanzania. Ni ukweli? Nilisikia niliona kwa TV. TV? Kwa nini? Kwa redio yetu hiyo ya Makatatu. Yaani wewe pia uko na redio? Si tuko na redio, baba alinunua. Na ulionaje kwa redio na redio iko yangi na screen? Mimi nilisikiza tu suruwe na kalonde efu, yani ilikuwa liombo liombo saa saba. Yani redio yani inakuanga na screen? Hapana. Eh. Eh. Sasa hivi yenye unaonelea tunaweza fanya aje? Pana, mimi naona hii, unaona? Na kukuoneze ndio. Unaona mimi naona hivi. Tuongee na nani? Tutume mtu mwenye anaweza kuwa mmoja. Mtu mwenye anaweza kuwa mmoja aongee na nani huyo nani Magofu. Ukiona huyo mtu anaweza kuwa nani? Sasa naona kama anaweza kuwa tu pasta kwa sababu tioni mtu mwingine. Ah. Nilikuwa waongee na Mungu ama Mungu aambie Mungu ajalie mvua ikute huko Kenya. Sasa wao mapasta utawafanyaje? Sasa umejua mumu indakana mtu kama ni hivyo. Ndakana mtu akufe ndio aenda aongee na Mungu. Tungetuma shetani lakini bako sasa. Unakumbuka hiyo story hata? Sasa tungetuma shetani. Tungetuma shetani lakini pasta. Sasa unataka tuwe pasta ndio waende kwa sababu hakuna mwenye ameenda mwikulu nende ninita. Nani akonaje? Sio ndio unataka kwenda maji, sawa ndio unataka uwe pasta. Mimi sijasema na uwe pasta bana. I want water. I want water from now. Oi. Haya basi, mimi nakuombea safari njema. Eh, na hata nimesahau miwa na jua. Na haki wewe unapenda miwa. Eh. Leo umesahau miwa. Miwa si walinifukuza hiyo jirani hapo wakanishika juice, lakini sasa hiyo paybill number nilishalipa. Ndogo utapatana na mahamri wenyewe anaita mahamri na vitosho vitosho. Usiangu ki vitosho vingi. Eh, verasitika. Wewe. Verasitika. Sawa, mimi niko naenda bana. Nakuombea safari njema, enda salimia Rose Muhando. Hey. So salimia Boni Mwaitege. Hey. Na vidosho mtu kama mtu kama Kuindali. Hey. Lavalava. Hey. Diamond. Hey. Au wote wasalimia safari njema. Sawa, ndio wasalimia. Usikwenda wasalimia.